kuimarisha ukuzaji wa mimea ya kuzalisha mafuta hayo nchini. Jeff. Masuala ya siasa, ambapo kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ameapa kutetea ugawanyaji sawa wa rasilimali za kitaifa, huku akiwakashifu viongozi wa Mlima Kenya kwa kile alichokitaja ni kubanwa koo na utawala wa Kenya Kwanza dhidi ya kutetea maslahi ya wakazi wa eneo hilo. Karua aliyezungumza katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, amesema kuwa viongozi wa Mlima Kenya hivi majuzi walishawishiwa kuweka kando mfumo wa one man one vote one shilling katika mkutano ulioandaliwa ikulu ndogo ya Sagana. Kiongozi huyo wa NARC Kenya amewakashifu viongozi hao kwa kuweka maslahi yao mbele badala ya maslahi ya wananchi. Karua, ambaye alikuwa ameandamana na alikuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na alikuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga, pia alikosoa mfumo mpya wa serikali wa utoaji mikopo ya elimu ya juu kwa kuzingatia uwezo wa familia. Walikuwa kule Sagana wakaogopa kusema one man one vote one shilling. Hiyo ingine wakasema one man one plate one soda. One soda. Yes. You know, wakasahau masilahi ya watu wa Mount Kenya. Sisi tukiwa viongozi wa Kamwene hatutaogopa. Mimi nimesema, nimesoma na loan. Ruto amesoma na loan. Kashagu amesoma na loan. Sisi sote viongozi tu, wengi wetu tumesoma na nini? Loan. Patia watoto wa Kenya bila kubagua loan wasome kama wewe. Usifikirie uliposoma mlango ulifungwa hakuna watoto wengine. Hiyo tu ndio tunasema. Sisi wote, na ni vizuri kusema ya kwamba wale ambao wako uongozini, sisi ambao unatuona hapa, it is the first generation of readers ambao wamefunzwa na loan hapa Kenya. And it is very unfair ati ya kwamba tunaweza kuwa sisi are the first generation alafu tuwanyime vizazi zetu nafasi kama ile. You can never help a country if you make education unaffordable. The starting point, elimu, lazima kila mtu aweze kwenda shule. Na huduma za matibabu katika hospitali.